Merayo lenalolong enkene embalos. Kuna moja ambao kamba yake imelegea. Na merayo lodungo enkene. Kuna liye katika kamba ya viatu. Kepi mbene nere yobu. Ishale yao ni kali alafu imevutua. Merayo olenoi mugnirora. Akuna wakona isinzia eti na kuna. Toso rungalira harari yagi. Pika mtu muambia. Merayo lalango yorora ni muda. Akuna wakwetu ataka isinzia wala kulala. Hakuna. Meri. Tunaongeza kazi. Kipane siyai. Tunaenda kuongeza kazi. Kipua apone siyai. Nyamaza tunanyamaza. Kigira rarugulu kake. Ni kazi tunaongeza. Wene siyai naike po. Edo hallelujah. Sema hallelujah. Eno higi nigi jiji ni roge baya. Kale kakijiji ambaro jawai fika. Na higi bonu wake negiri ya baro. Ondo ya itu na pijarudu na pita kwa toyo puu. Why? And I am one of them. He may go like a wasababu. What are the Mawigi? Wawigi. What are the lava? Where my suhu? He boy Rara Sagan. This is to Nafanya. I guess I get yes. Who am I to the tear? What you love me, Ruya? Yeah, and do I just see what I could yell at Rangala Nayu? Atakika, Ada Nero, Ata to Isilia Huko, Tara Lamari, we're getting into what you do. You read ya and a hero, I read doggy. Atujaambiwa simameni, tumeambiwa nyamaza. Nani anakumbuka vita ya Yeriko? Kanga ya damu la habale Yeriko. Zunguka mara sita kimya. Tama na ngolo ngagelele kimya. Tenda hiyo sana. Anareno ole. Hawajaambiwa tulieni. Idweza kinende girata. Zunguka mara sita kimya. Tama man katirini le girara. Siku ya saba. Wala ngolo nganabishana. Ige kelele ya shangwe. No. Tunazunguka mara sita. Neke manaigelele. Kimia. Kegera. Kimia. Kegera. Tunasubiri siku yetu. Kianyongo longa. Tutakayepiga sauti ambaye haita nyamazi. Niko horora iliruagari rogini awe. Kiki ararene kibu waki. Kuna mali ya kupigia kelele. Neki arene kikirare. Hatuna mali ya kunyamazia. Mbe wala girai amana girai. Akati wanasunguka akati wako kimia. Kelele inapigwa kwa kwenda chini. Yo hero yolole yedo ya boni. Ai megi bwagira. Sio kwamba atupigi kelele. Aga homoro ila aduenko. Sauti imeenda chini. Tumepiga kelele kwa kwenda chini. Kuna bomu ilipigwa sijui ni Japan ile. Eti yoro bomu roho jabara Japan. Inaitwa Hiroshima. Hiroshima. Pigwa kitu ikapita kama inaitwa atomic ikapita kama risasi. Yo shelbo mo da atomic. Oni nini? Anyoroi. Hamna kitu. Oh, mediato. Hizo vinani vyao ya kijinga jinga hizo. Madai yanagana. Kumbe sauti imeenda kwa chini. Kumbe homolto ila aboli. Mzigo ukaenda chini. Nelolo la aboli. Katulia kama masaa fulani. Negera sana ade. Nchi ikawa na utulifu. Gere yungwa baidu henga. Neda gedwe enyaguli doro ilo humara. Ile sauti ya chini kuletwa juu. Ayo ile ukuta mara wale na suntai ileo sungukwa mara sita ikiwa wakiwa kimya na ramanake garini la gerai sio kwamba kulikuwa kuna ukimya mengera bana bwana alikuwa anafanya vitu esira banga into kiti bomu la nyuklia lilienda chini eho morbomu ya bori mara ya saba wale na mabisha watumishi wa Mungu akaambiwa piga tarumbeta nendo kinisingalanga yento henda rumbeta pulizeni mazese yento kurishaka kwani enda bwagere kulekai wengine wapige kelele esulio haru kulekai wengine wapige mulusi sao hongendo hingirwa gala hui wa mama wapige kelele yo here morning ngi solat vijana wapige milusi muone kitu itakayojibu hapo peda dole ndoke na pukuri ne yake ndoi walipopiga ne yake andabwaka walipopiga kelele ne jaso leho walipopiga milusi ne jedo hengululu walipopiga shangwe biblia ikasema kwa nedor kigero ukuta ukaenda chini yenyewe neno yesu ndai pu mimi so mangarira hagana rarande madu yakabaga mesimama kama nyisa hivi ira rubu dia onwe na ngobrende uwa wanne pale nebu dia leka iseridie piga 18 pale ndu mujaja na roki ngaya mnano yela naiko ni acheni hao maana mimi unajua nitakavyofanya ne dogi la irorian bwana akawaambia emile ku nenguku msibakisa hata kuku na walikuwa wanategemea ukuta Nea sunda iduo siligilezi. Kuta enyo imekataa kusimama. Nera nesunda irahea mirurungana.
imeenda chini. Ahoma abori yango. Nasema ukuta inayekuzuia iende chini. Wewe sundani kibogiro metado yalo. Ukuta inayekuzuia iende chini leo. Wewe sundani kibogiro metado. Kwa ukimya huu. Wale ranagira ambaye tunaenda kunyamaza. Legibo iragira. Si kwamba tutanyamaza. Maiki giradu. Kasi inaendelea. Egira kesha yaendelea. Ukuta inayekuzuia. Wewe sundani kibogiro. Inaenda kudidimia yenyewe. Elado yope. Maadui wanayekusonga songa. Wewe mangari lige. Wanaenda kudidimia wenyewe. Wewe imiso apen. Unajizarau. Amen. Wakati mbingu imekuheshimu. Kienera kebe. Ile Biblia. Biblia nasema aibirio na usiwo. Wanakimbia kama upepo. Loisoro lenya na loisoro lambaran. Na kucha zao ni kama ya farasi. Soito. Ainda o lori ele já lê na mente. Se eu não trago o endro a gudifuta, mas já não é que lê na. Se eu não borusa um guo, engirou na rede, já não é que lê na mão. Ele nem malizia. Olha para ele bagi. Tu sabe que está o chão Corinto, mas sou meu bala yoro Corinto. Lango a Wa Korinto wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 10. Wolele angala ke bili sina shangai. O! Arodi wona nona la sharani ahia. O! Oi Robert hangira manyinoro. Eh. Legaira ara o herhotini. Ho! Tadu ana ke boke rungani ene ngona entara raino. Eh! Tini. Amungori rai. Wolele angala ke bili sina hokina. Kwa ajili ya neema niliopewa. Paulo anazungumza hivyo. Paulo hilo nija. Na wote mnajua kazi ya Paulo. Ni yololo biashara ya Paulo. Alivyo pambana kikazi. Aderari hata la raba. Alijitoa asilimia 100. Itawagawan. Hakuna hata siku moja. Meriankolo nabo. Amewahi kukaa bila kazi. Nara na Paulo meresi. Akasema. Nendo. Kwa neema niliopewa. Wore rembirisi na ihoki. Mimi. Nanu. Ena ihoki. Niliopewa mimi. Asa shida na ramu. Kuna nare ni yana marini kwamba. Ayo mwile kaila menga naye lado kihoki. Kuna wengine wajui kwamba wamepewa. Irade uogirine. Ewe wameokolewa. Kiruko girine na kiroria. Alikubaliwa kwenye ufalme. Hiyo ndo shida ya wengi. Na rene maliokumba. Lakini kama unajijua. Tenemu rayoloke. Kwamba umemuamini Yesu. Adhuru kwa Yesu. Kumbuka ya kwamba. Tada muntere. Iyo kumjua na kumuamini Yesu. Wani na yolo unoronirugia Yesu. Inaambatana na neema fulani. Iriyamari yewe mbiri sinate. Aroriwa na nwana alahara ni aria. Nimekua kama mjensi mwena. Wairabe harigirama nyunoto. Ambaye natengene samu. Na ligairara here hodine. Na mwingine ndu anajenga leo. Wale anasia inegiri. Hii kazi tulio. Ne yoga ideru. Sio sisi tume. Tera ilumotha no ilurugore yo. Kuna masujawa. Tera isingano ilurugore yo. Kuna watumishu walio. Nirabe harigirama nyunoto. Wakanda misi. Na ilagirama nyunoro narasi yoga na hei. Na leo tunasimama juu. Merili kakirama nyunoro ideru ni. Hakuna msingi mwingine. Merile kai angai hararana yauni. Hakuna ujenzi mwingine. Tunakuja kujenga juu ya ile msingi kibonua hera homarena. Ambaye mitume na manabii walijenga. Wale hera kibale role ibono. Kwa hiyo unatakiwa uangalie jinsi unavyotenda kazi. Yeye unibingura ado unafanyaje kwa sababu yuko mtoa ramani. Amen ya Allah wa ramani. Era yo injinia. Kuna injinia. La ni nada mpalani. Yeye ndio mwenye barua. Na siragino. Ramani lo ramani na ajina yeuni beheru. Ambaye ramani ya nyumba yeye ndio anayo. Kwa hiyo atakapokuja. Mere ne lutu. Anasimama juu ya msingi wa mtumishi. Era hera homara ramani no lo singa. Eje ngai. Ima. Unajenga juu ya hii msingi? Heri hore humare la gramanyu noto. Unajenga hii nyumba ya kifalume? Ena jenga roli herira. Anakuja na simama juu ya hiyo msingi uliojenga. Nira heri humare la gramanyu noto lele herra. Kanisa lake? Kanisa ene. Watu wa, na watu wangapi kanisani? Kadhalu wale nere kanisa. Watumishi ulionao? Singali hata. Wase wa kanisa? Wajela kanisa. Mashemasi. Shemasi ni. Watoto ulionao pale kanisani. Ngera kuriri la kanisa. Vijana. Barnot. Mabinti. Selenken.
Wasalaisi jo apo. Wasalaisi jo. Kagusi memalisika. Na tuangapi kanisani? Tungana kathira kanisa? Kamarabaini. Kamarabaini, hey, hey. Wiki mbili. Wiki yare reka kuwariele. Endo shogela irori ya nengai ni yeye ime. Na Yesu magofu sema amen. Endo hallelujah sabu. Sema hallelujah. Mchungaji anakaguliwa. Nikaguariela hira. Mushirika anakaguliwa. Nikaguariela mushirika. Maana wote tunajenga juu ya msingi huu. Kiheri hobogira homarela giramanyu. Kiheri rada shomarela giramanyu noro. Tunajenga juu ya msingi huu. Ejo dio amen. Sema amen. Tunajenga kwenye huu msingi. Telega ramanyu noro kiheri. Na mkaguzi ni huyu. No baga weka gua. Loikuwa nare rosebat. Naye hukumu kwa haki. Na mara ninya nyoraki noro. Ana upendeleo. Nemi habiri ya biongo nyaga nagarere kakwarela. Arembuirembuye macho wakati wa ukaguzi. Agao hwango ngona ibengi nyala. Anako dawa jicho kukagua kakwa. Simama hapo. Taherine. Mugi bare ninye lori msingi. Chukia kuharibiwa msingi. Amure nili urori msingi. Ukipindisha msingi. E nili uwe ukuta. Ukipindisha ukuta. Neso lari angaji. Nyumba itaanguka. Kanyone bibi ya jewe angera inu. Kwa nini mtoto wako? Unajenga msingi mbaya. Bari kila manyu noro. Edejo biblia. E ninyana kisiliga roo. No. Biblia nasema ahadini ya kwenu. Oh no. Ahadi hii ya kwenu. Panganyi kinto angera na ayaraba gani. Nani ya mekupa roto wako kwenye. Namori msingi nyalera. Kama siyo umeharibu msingi. Neja edu wangu na yoro msingi. Edengi. Kuangalia msingi. Yenyengi ni karaina ke diro msingi lionona arambenyaro. Kuna kamtoto ambaye anapenda iko kwenye msingi wako mwenye ushanga. Iko kwenye msingi wako. Watoto wetu wanatakiwa wawe manabii. Eye uningera ambalo ibono wanatakiwa wawe mitume. Neye unibareke barara. Wanatakiwa wawe wainjilisti. Neye unibala likyoro. Wanatakiwa wawe wachungaji. Neye unibala hetak. A junga naroki negera. Kurizi tulichonacho. Na rai ndogi na irujungi hoi nena. Kama kuna kitu inayofaa kurizi ni hii. Mera ya lololonge ngimeira. Hakuna ambaye mkanda wako umelegezwa. Hiyo lonkera ini. Aje kokomonte. Watoto wangu ni wakorofi. Utaka poulizwa. Alewa, alewa. Nyumba zetu nama. Nama jirani. Wapenzi. Okay. Wale wa nyumba zetu ni wakina nani? Kela ngai kulolo angajijikang. Negera Allah ya ragari yaka. Tu wajenzi. Ori na siyai. Hiyo kazi. Era lo yungwari radama waka warie. Kuna mkaguzi wake usiku na mchana. Ori na jeunoro. Hiyo kovu. Nirangama yenido iradade uo. Ulie pokea unawasema nimeokoka. Era yola aninyimwa ina jeunoro. Kuna ambaye wokovu unatoka kwake. Neno na roki na lik. Na anapenda hiyo wokovu wake sana. Keno na roki na lik. Anapenda sana. Wokovu ni kitu cha thamani. Ore ndio unori ndoge atipa. Unatakiwa kuchunga sana. Hiyo ni ripole. Inaweza ikakupa kitu chochote. Kindi mende uno rai hapo kitu kini hiyo. Chochote kile. Kwa kitu ki. Ukithamini. Tene hela. Je ma begidunga genge nena muke kamba yako haijakatika ore de kumola wengi wetu neraba hawana mishale ma ene dande ndoki nango sio kwamba aone atakacholenga nera ndoki nangoro hana cha kutupa. Kulekailan wengi wetu ene ramba
Nawezekana wanayo mishali kae munguli lakini ni butu. Nengo rendo kina ngo akilenga takacholenga anyo nara boroji ini imenigusa. Mingeruhi nendo kieni ngo hata ujeruhi kitu ukipiga agarai la ramba kuna wenye mishali nepi lafu ni kali neyeruno na imevutwa. Tumeitwa porogi yo ili tuaridhishe wengine mbinguni. Pegipo airojungiru kulega ibera natakiwa yeuni umuombe Mungu sana pio mwananga yole yake ndomba akupe mishana.